ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Katika kipindi chetu fi dhilali aya, leo tutakuwa na aya iliyo katika suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Aya hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa mwito kwa wanadamu wote, na mwito huu Mwenyezi Mungu anarekebisha baadhi ya tabia za wanadamu wanaojiona kuwa wao ni bora kuliko wengine, aidha kwa rangi zao, aidha kwa kabila zao, au kwa lugha zao. Pale unapojihisi umekaa na mtu lakini huko comfort, yani kwa sababu yule mtu hafanani na wewe. Pale unapomkataza kijana mwenye akhlaq zake na dini yake, ukakataa kumpa binti yako kwa sababu kwenye nafsi yako unakumuona kuwa huyu hafanani na sisi, hivyo hawezi kutuoa sisi kabila lake. Pale unapokuwa wapita eneo la watu wastahiki kuwatolea salamu, ukaona mimi siwezi kuwatolea salamu watu ambao hatupo kwenye level moja. Watu wenye nadharia kama hizi na watu wenye maradhi kama haya ya kibri na majivuno na madharau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa mwito huu kwa watu wote, kwa sababu ni tabia inaweza kupatikaniwa kwa wanadamu wakiwa kwenye dini zote. Mwenyezi Mungu hapa anatoa mwito kwa watu wote akisema: ya ayyuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwenyezi Mungu anawakumbusha hapa kwamba tumewaombeni nyote kutokana na mwanamume na mwanamke. Wewe ukijiona ni mrefu na mwenzako ni mfupi, wewe ukijiona ni mweupe na mwenzako ni mweusi, wewe ukijiona una nywele koto na mwenzako ana nywele singa, wewe ukijiona umetokea maeneo ya Afrika na mwenzako ametokea maeneo ya Uarabuni ama Uzunguni, mujue nyote asili yenu ni moja. Nyote Mwenyezi Mungu asema tumewaombeni kutokana na mwanamke na mwanamume. Waja'alnakum, Mwenyezi Mungu asema sisi ndo tuliowajalia. Hakuna kati yetu aliyejichagulia kabila wala rangi wala sura wala ukoo wala hata dhurufu au hata kazi au hata hali ya kimaisha. Hakuna. Sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waja'alnakum, tukawajalia. Yani Mungu ndiye aliamua kufanya hilo. Waja'alnakum shu'uban wa qabail, tukawajalia muwe ni makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali. Litaarafu, kwa lengo hilo ili mpate kujuana. Basi ikiwa tutapanua neno, maana ya kujuana hapa ni kujuana na kusaidiana, na kuokoana, yani na kutazamana kama wanadamu, yani kutokana na neno maarufu litaarafu. Kisha Mwenyezi Mungu asema inna akramakum inda Allahi atqakum, kati yenu basi yule atakayekuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule atakayekuwa karibu na Mungu zaidi. Kwa kiasi utakavyoishi katika huu ulimwengu ukamkubali Mungu wako na ukakubali maamrisho yake, ukawa kila palipo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndipo ulipo wewe, na penye makatazo basi wewe hupo hapo, unajiepusha na makatazo uwezavyo, na ukiteleza na kukosea unakumbuka kwamba uko na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na unamkimbilia na kumuomba msamaha, basi wewe utakuwa ndiye mbora wa watu kuliko yoyote mwingine. Kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani hajatutukuza sisi, wala kipimo cha utukufu wetu sisi wanadamu haupo kwenye rangi zetu wala kabila zetu wala vyeo tulivyonavyo au nafasi za maisha tulizonazo. La,
utukufu wetu kwa kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kiasi gani wewe uko karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, yule aliyembora kati yenu mbele Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, yani yeye ndiye anayejua zaidi hawa wacha Mungu ni kina nani. Mwenyezi Mungu ana habari zote zilizopita na yanayoendelea na yatakaokuja yote. Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye habari. Kwa hivyo ndugu zangu, aya kama hii inatuongoza sote kuwa tuishi kwa njia ya kuheshimiana na kujuana na kusaidiana, wala tusiwe ni wenye kudharauliana. Tusisahau kuwa madharau yatakupeleka pabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo kwa wale mutawadhiin, watu wanyonge, watu wanaomkumbuka Mungu, watu wasiokuwa na kibri. Na endapo utakuwa na tembe ndogo kabisa kwenye moyo wako wa kibri, basi wewe utakuwa mbali kabisa na pepo, wewe utakuwa ni katika watu wa motoni. Mwenyezi Mungu asema tumeuandaa jahannam kwa watu wenye viburi, kibri na majivuno na madharau, mashikio yao ni motoni. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان.